Anasema Allah sikuwaumba majini na wadamu isipokuwa niabudu. Ibada yetu ya kwanza baada ya shahada ni swala. Hakuna zaidi ya hilo. Baada ya shahada ni swala. Ana mswali fulani sikuchu ambaye hajaoa, haoi, asali, msimoseshi. Wala msimchukulie ushahidi. Maana anaweza kabadilika wakati wote. Hana amana na Mungu. Mtu asiyesali hataki kuozeshwa. Kabisa kabisa. Kujana masuruali yako bado tutapeta hapo vyovu kwenda kukupeleka posa yako. Nasi hatuwezi kwa Uislamu wa majina. Kwa kuvaa tu kanzu, mtu anaonekana mimi Muislamu sana, huna lolote. Muislamu gani kuna zinio wewe ni kusali? Na watu wafungue magomvi katika majumba yao kwa ajili ya swala. Hata mwanamke unaishi naye kama haswali, mkafanya vikao kuelekea unamwacha. Huwezi kukaa naye. Hata mwanao hasali asili chakula chako. Tampa mtoto wako chumba, anaishi kwenye chumba barubaru mzima, unalipa maji na umeme. Hasali analeta watoto wa watu wanafanya ufisadi. Unacheka. Cheka kile kidume hiyo. Niona kidume huyo mwanangu hatari. Utakwenda kuchomwa wewe kama samaki. Lazima umsimamie mtoto wako, hiyo ni neema ambayo Mungu amekupa. Lazima umsimamie. Fukuza kama jitegemea, akajitegemea huko. Mfukuze. Afanye mambo yako, mambo yake ya kishenzi mbali na wewe.